Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia mfumo wetu wa mauzo. Kama unavyojua ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, sisi tunajihusisha na utengenezaji wa mifumo mbalimbali kama vile mifumo ya matokeo, mifumo ya uhasibu, mifumo ya mauzo, mifumo ya ratiba, mifumo ya mauzulio au mifumo ya nidhamu kwa watumishi. Mifumo mingi sana tunatengeneza. Kwa hiyo leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia mfumo wetu wa mauzo. Kwa mfano weza una duka au una pharmacy, huu ni mfumo bora kabisa ambao unakufaa kwa ajili ya biashara zako. Unakupa ripoti za kila siku, ripoti za kila mwezi, ripoti za kila mwaka, lakini pia inachanganua taarifa zote kwa kila bidhaa. Kabla hujaanza kutumia mfumo wetu, cha kwanza lazima ujue namna kuingiza vyanzo vya mapato. Unabonyeza hapa vyanzo vya mapato. Kwa mfano mimi nauza labda kuna mkate au labda nauza kitu chochote. Kwa sasa hivi vitu unavyouza utakuja unaviregister huku, vyote unavyouza ambavyo unavyo dukani. Ukishaviregister unaweka bei zake. Kwa mfano labda nyanya nauza 1000, labda losheni labda nauza 5000. Kwa baada hapo sasa unapoweka hivi, na maana kusaidia wewe baadaye mteja akija utakuwa tu unachagua tu kitu pamoja na bei zake zinatokea. Kwa baada hapo unarudi tu mwanzo. Kwa mfano sasa umeshamaliza kuregister bidhaa zako hizo nazo, unakuja kwa mfano unataka ujaze taarifa za mwezi Januari, kwa unabonyeza hapa. Ukishabonyeza unakuja unaanza kutanazo hizi. Kwa mfano labda nachagua tarehe moja au tuseme labda tarehe 1 hiyo. Niliuza losheni ambayo bei yake losheni ni shilingi 5000. Niliuza labda losheni ngapi? Losheni 2, ambapo kama niliuza losheni 2 tayari hapo inatakiwa ije 10000. Labda tarehe 2 mwezi wa kwanza nikauza labda nikauza nyanya nimesema ni 1000, labda niliuza mafungu labda 2, inapata tayari hapo inaniandikia 2000. Labda tarehe 4 nikaja labda nikauza tena losheni, ambao tayari losheni bei yake inakuja ni 5000, kwa labda niliuza losheni 5. Kwa baada hapo sasa unaona kabisa kama niliuza losheni 5 itakuwa ni 25. Baada ya kujaza taarifa zako, hii hapa ni kwa mwezi wa kwanza. Kwa ukija mwezi wa pili vile vile utapiga, tutakuwa unaenda kujaza taarifa zako kama kawaida. Ni simple, unachagua tu tarehe, unachagua aina ya bidhaa ambayo mteja anataka kununua, inakuletea bei yake, wewe unaweka tu hizi item kwamba anataka item ngapi. Baada hapo kitakachofuata sasa ni wewe kuja kupata ripoti za mauzo kwa kila mwezi, kwa kila tarehe, kwa kila siku na kwa mwaka. Unabonyeza hapa. Ukishabonyeza kwa mwezi Januari, na maana kwa mauzo yetu yote tulipata 1,04,700,300. Kwa mwezi Februari taarifa zilizojazwa na tulitetea hapa, lakini kwa mwezi Machi hakuna kilichofanyika kwa kama unavyoona. Hii pia inatucholea graph. Mfumo wetu unatucholea graph huko kwamba kwa mwezi Januari niliuza, graph ilikuwa kubwa sana, ilipanda mpaka kufikia hapo hivi kwa mwezi Januari. Lakini hii miezi mingine mauzo yalikuwa kidogo sana. Kwa mfano Februari mauzo ilikuwa kidogo, June kidogo ilipanda kidogo, July kidogo ilikuwa imeshuka sana kama unavyoona hapo. Kwa inatucholea graph. Kwa wewe utakuwa tunaona ni siku gani mauzo yalikuwa mazuri, siku gani mauzo yalikuwa mabaya.
Lakini pia unaangalia mapato yaliyopatikana kila tarehe kwa mwezi husika. Kila tarehe kwa mwezi husika. Kwa sasa hapa unaangalia kwa mfano mwezi wa kwanza utaangalia tarehe 1 mauzo yalikuwaje. Ilikuwa kidogo sana, kama unavyoona ilikuwa ni 1000. Tuweza tunyanya hapa pili, lakini tarehe 2 unaona jinsi mauzo yalivyokuwa. Lakini tarehe 4 ndo mauzo yalikuwa mengi zaidi, pamoja na tarehe 6. Kwa hapo inakuwa inakuonyesha kwa kila mwezi uliochagua na tarehe zake unapata jumla mauzo yaliyopatikana. Baada hapo unaweza sasa, unataka kuna matumizi ambayo yanafanyika, unataka uangalie uweke matumizi ambayo yanafanyika. Kwa mfano umemweka mhudumu pale dukani au kwenye biashara yako, na maana kuna matumizi anakuwa anafanya. Kwa sasa hapa anajaza matumizi anayofanya, kwamba ilikuwa tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani, alichukua kiasi gani, na aliyeidhinisha nani. Kwa mfano hapa aliyeidhinisha ni boss. Kwa sasa atakuwa anachagua, nayo matumizi atakayokuwa anajaza huku ni yale ambayo wewe umesharegister kwenye mfumo, kwamba atakuwa anapata chakula, analipia umeme, anapata maji, anafanya matengenezo, manunuzi ya nafaka au bidhaa, kiasi kilichochukuliwa na bosi ulipochukua lazima rekodi kiasi, lakini kiasi kilichochukuliwa na maagizo ya bosi. Kuna kiasi ambacho unaweza ukamwagiza mtu achukue, lakini ukawa umeidhinisha wewe. Yes, kwa sasa kama unavyoona hapa, ina maana huyu mwenyewe ataangalia tu tarehe, atachagua kutoka kwenye yale matumizi ambayo umesharegister. Kwa labda atakufanya matengenezo shingapi, labda matengenezo 5 kama kawaida. Baada hapo tutaweza kupata summary ya mapato na matumizi. Summary ya mapato na matumizi. Sasa hii hapa inatuletea summary ya mapato na matumizi. Hii hapa ni kwa kila bidhaa, kwa kila item, bidhaa zilizonunuliwa, kila bidhaa bei yake ikoje. Kwa mfano nyanya tulisema bei yake ni 1000, losheni tulisema ni 5000, lakini bidhaa zilizochukuliwa kwa nyanya zilichukuliwa kilo 2, lakini losheni ilichukuliwa jumla 7. Kwa gharama zake jumla ndio hizi hapa. Yes, kwa hapo ni kwa kila bidhaa tunapata jumla yake. Yes, kwa hapa ni jumla sasa ya kiasi kilichopatikana kwenye bidhaa zote. Lakini hapa kwa tulikuwa tunaangalia summary ya mapato na matumizi. Summary ya mapato na matumizi kama kawaida, kwamba hiki ni kiasi ambacho kilitumika jumla. Hiki hapa ni kiasi kilichopatikana kwa kila bidhaa zote, lakini kuna matumizi yaliyofanyika. Kwa unachukua kiasi kilichopatikana, tunatoa matumizi yaliyotumika, kwa kiasi kitakachokuwa kimebaki hiki hapa, ambacho sasa wewe kama bosi, kama mmiliki, na maana utakuwa unajua kiasi nilicho nacho nikitoa matumizi ni hiki hapa hivi. Yes. Kwa ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, kama kawaida hii ndio mwelekeo. Sasa matumizi yaliyofanyika pia inakuletea huku. Kwa kama msimamizi wa biashara utakuwa unapata hizi ripoti zako zote, kwamba jumla chakula tulitumia shilingi ngapi, umeme tumetumia shilingi ngapi, maji hajatumia, matengenezo ametumia 5000. Yes. Baada hapo kuna ripoti ya matumizi yaliyofanyika. Ripoti zake kama kawaida unazipata hapa.
tunapata ripoti ya matumizi yaliyofanyika na nani ameidhinisha, itakuwa pia imerekodiwa. Kwa kama kawaida, kama unahitaji mfumo wa mauzo, karibu sana Excel Logic Pro. Lakini pia kama unahitaji wote ule wa kujua mfumo wetu, unaweza kutembelea website yetu ambao ni excellogicpro.com. Huko utadownload mifumo yote bila gharama zozote. Yes, mifumo tunatengeneza ni mifumo ya matokeo, mifumo ya uhasibu, mifumo ya ratiba, mifumo ya mauzo, mifumo ya mapato na matumizi, mifumo ya attendance, mifumo ya zamu za watumishi, lakini mifumo ya vikoba, mambo ya pharmacy, kadi za identification card za wanafunzi, pamoja na students report card, ripoti za matokeo. Kwa mawasiliano tuwasiliane kupitia 0693118509 au tutumie message yako kwenye email excelmastertz@gmail.com. Asante sana kwa kusikiliza video hii. Tafadhali like, share na comment. Karibu tena kwenye kipindi kinachokuja.